بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون دوقوا كتك إيماني بعدكم الله سبحانه وتعالى نكوزتك رحمة منزل الله زمن ديك ينغزوا أمم تقف ودراج نبي محمد صلى الله عليه وسلم ومجانا أهل زاكي نما بواكي نو إسلام واتكو جملة واتكو من دواكي هدي ndugu zangu nakuhusie ni pamoja na kuiusia nafsi yangu katika swala la kumcha allah tabaraka wataala waislam leo kwa mapenzi ya allah subhanahu wataala tutakumbushana kuhusiana na swalatu ljanaza swala ya maiti namna gani mwislam yatakiwa amswalie ndugu yake mwislam jambo la kwanza mashruiyatiha swala ya jeneza swala ya maiti ni jambo la sheria ndugu zangu katika imani halina shaka ndani yake na allah subhanahu wa taala aliiweka swala ya jeneza kupitia mtume muhammadin sallh alaihi wasalama takriman liarwahi lmuslimin kwa ajili ya kuzikirimu kwa ajili ya kuzitukuza kwa ajili ya kuzipa heshima ya mwisho roho za waumini walioondoka katika maisha ya dunia na kuelekea katika maisha ya barzakh aladhina ntakalu min dari lamal ila dari lhisabe wameondoka sasa sehemu ya amal sehemu ya kufanya kazi hapa duniani ndugu zangu katika imani ndiyo sehemu ya kuchuma mtu kafa anaelekea ila dari lhisabe sehemu ambayo hakuna kufanya amali bali utalipwa kwa yale ambayo uliyafanya katika maisha ya dunia ndugu zangu katika imani swala ya jeneza ni alama miongoni mwa alama za kuonyesha kwamba huyu aliyekufa yule aliyekufa huyu anayeswaliwa yule anayeswaliwa yule aliyeswaliwa ni mwislamu na vile vile huonyesha mapenzi mwislam kwa ndugu yake mwislam hata kama hakuna alaka kwamba huyu ni mtoto wa baba huyu ni mtoto wa mama huyu mtoto wa shangazi mtoto wa mjomba huyu ni rafiki yangu akijua tu huyu ni ndugu yangu mwislam almuslim aulmuslim Al mwislam ndugu ye mwislam ndugu yake mwislam anapojua kwamba hey, ndugu yangu mwislam kafa inna lillah waalah wattuwanaswalia saa ngapi baada ya laasiri baada ya dhuhuri saa nne mtu anajiandaa kwenda kumswalia ndugu yake mwislam na kumwombea dua kwa hiyo ni alama ya mapenzi ndugu zangu katika imani na vile vile mwislam anambeba ndugu yake hadi makaburini anamstiri ndani ya udongo baadaye amekwisha malizia haqi yake au haqi zake ndio anarejea ndugu zangu katika imani kuna mambo ambayo ni wajibu yanamhusu maiti miongoni mwa mambo hayo ndugu zangu katika imani ni alghusl maiti ni lazima aoshwe hili ni jambo la kwanza katika haki za maiti vilevile vile kuvikwa sanda ni katika haki za maiti vilevile jambo la tatu kuswaliwa ni katika haki za maiti na jambo la nne kuzikwa au kubebwa pamoja na kuzikwa haya ni mambo ambayo mwislam ni haki ya ndugu yake mwislam kumfanyia na hukmu ya swala ya jeneza wanaeleza wana ya kwamba salatu ljanaizi ni fardhu kifaya hukumu yake katika upande wa sheria ni lkifaya faradhu kifaya, kifaya maana yake wakifanya baadhi ya watu wengine hawana madhambi kama vile mnavyokuwa labda mnatembea mpo watu wawili mpo watu watano watu kumi alafu kuna kundi la watu wamekaa mmoja wenu nyinyi ambao mnatembea akitoa salamu kuwasalimia wale watu kumi ni kwamba wame, huyu mmoja amewatosheleza nyinyi sio nyinyi wote kumi kila mmoja tu salamu aleikum salamualeikum salamalekum na hawa kumi waliokaa akiitikia mmoja anawatosheleza wale wengine wote wali... waliokaa pale sio lazima wote waitikie salamu kwa hiyo ndugu zangu katika imani swala ya jeneza ni faradhu kifaya ni jambo ambalo wakifanya baadhi ya watu wengine hawapati madhambi na swala hili ndugu zangu katika imani amelifanya mtume muhammadin alaihi wasalama kuwasalia waislam vile vile masahaba radillah anhum walikuwa na desturi kama hiyo ya kuwasalia ndugu zao waislam vile vile shurutu salatu ljanaza sharti za sala ya jeneza wanaeleza wanachoni wa sheria kwamba yustaratu li ljanaza yani ni sheria katika sala ya jeneza yale mambo ambayo ni ya kisheria katika sala ya faradhi kwa maana mtu awe nia kama sala ya faradhi mtu anavyokuwa na nia moyoni ya kuswali vilevile vile katika sala ya jeneza mtu awe nania na vile vile mtu awe na thahara kwa maana awe na udhu na vile vile sehemu ile ambayo anataka kumswalia maiti ile ardhi ile sehemu pawe pa na tahara vile, vile yule mwenye kuswalia nguo zake ziwe safi awe tahir vile, vile kustiri se uchi na vile vile awe ni muislam huyo anay huyu anayeswalia anaiswal, na huyu anayeswaliwa wote wawe ni waislamu haya ni masharti ndugu zangu katika imani katika swala ya katika swala ya jeneza vile vile na yule mwenye kuswaliwa awe ni muislamu na au ametwaharishwa kama tulivyotangulia kusema au ameoshwa amewekwa kwenye sanda na vilevile amewekwa kwenye jeneza kwa ajili ya, ku, ya kumtekelezea haki zake ndugu zangu za katika iman jambo lingine arkanu salatu ljanaza nguzo za swala ya jeneza wanasema wanachooni wa sheria kwamba sala ya jeneza ina nguzo saba nguzo ya kwanza alkiamu maalqudura kwa maana kusimama yatakiwa mtu aswali haliyakuwa amesimama ikiwa mtu hawezi kusimama ni mgonjwa anaswali hali ya kuwa amekaa kama katika sala ya faradhi nguzo ya pili takbiratu larbaa kutoa takbira nne sala ya jeneza na takbira nne katika baadhi ya hadithi zilizopokelewa na mara nyingi mtume wasalama alikuwa akiwaswalia watu anatoa takbira nne wakati mwingine alikuwa anazidisha 5 6 mwisho ni takbira tisa katika hadithi zilizopokelewa za kumswalia maiti ni hadithi ambazo ni sahihi amezitaja shekhu lalbani rahimahullahu katika kitabu chake ahkamu ljanaiz na nguzo ya tatu ni kusoma alhamdu baada ya takbira ya kwanza na nguzo ya nne, ni alsalatu ala nabi kumtakia rehma mtume sa wsama baada ya takbira ya pili na nguzo ya tano aduau lilmayiti baada takbirati thalitha kumtakia dua kumwombea dua huyu unaimswalia huyu aliyetangulia mbele ya haqi unamwombea dua baada ya takbira ya tatu na vile, vile nguzo ya sita tartibu larkan yani hu mpangilio ufuatwe kwa maana inaanza inaanza nini mtu anasimama baada ya kusimama mtu anatoa takbira ya kwanza anasoma alhamdu anatoa takbira ya pili anasoma salatu anasomaslalnabi anatoa takbira ya tatu anaomba dua yani mpangilio ufuatwe ni lazima ni nguzo na vile, vile nguzo ya sita atas, ni, ni kutoa salamu kwa maana swala inafunguliwa kwa takbira allahu akbar na inamalizwa kwa ataslim kwa kutoa salamu assalamu alaikum warahmatullah ima salamu moja au salamu mbili kama ilivyopokelewa katika baadhi ya athari vile ndugu zangu katika imani jambo au nukta nyingine ni sifatu salatljanaza namna ya kusalia maiti maiti yanasaliwa vipi kwanza ikiwa yule aliyekufa ni mwanamume imam inatakiwa asimame usawa wa kifua kifua cha maiti jeneza liko mbele sasa hapa ana, anaona hapa ndio sehemu ya kifua imam ndio anasimama pale na maamuma wanajipanga safu nyuma na sunna ni safu tatu na zaidi hata kama ikiwa watu ni labda watu ni saba katika swala ya maiti ni watu saba basi yatakiwa wajigawo zipatikane safu tatu kwa maana safu ya kwanza watu wangapi watu wa tatu safu ya kwanza watu watatu safu ya pili watu wawili na safu ya tatu watu wawili watu watu saba ipatikane mistari mitatu na ikiwa yule aliyekufa ni mwanamke basi imamu ni bora kusimama katikati katikati ya mwanamke yani, yani ule usawa wa sehemu yake sehemu ya siri ya mwanamke ndio imamu pale anasimama kwa ajili ya kupaziba ili hawa wa huku nyuma wasioni ile sehemu na baada ya hapo watu wamejipanga imam anatoa takbira takbira ya kwanza allahu akbar baada ya takbira ya kwanza maneno yanayofata baada بعد takbira ya kwanza katika sala ya maiti ni أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هي نتكبيرة يا كوانزا imepokelewa katika hadithi ya abdallah bn abasi radiallahu anhuma kwamba unaweza ukaongeza na sura fupi ima imakulallahu innapinaka lakini ukisoma alhamdu ukitosheka na alhamdu hakuna hakuna tatizo takbira ya pili allahu akbar kinachofuata dua baada ya takbira ya pili ni kumsalia mtume sal llahu wasallam kwa kusema allahuma salli ala muhammadi wa ala ali muhammadi kama salaita ala ibrahima ali ibrahima innaka hamidun majid wabarik ala, wa ala ali muhammadi kama barakta ala wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid au filalamin innaka hamidun majid hii ndiyo dua baada ya takbira ya pili alafu inafuata ni takbira ya tatu baada ya takbira ya tatu ni kuomba dua unamwambia yule aliyetangulia na dua zimepokelewa aina mbalimbali ndugu zangu katika imani zote ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume salllahu wasalama waruhusiwa kuzisoma منقول اللهم اغفر له إخواننا ممومي اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسم مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله أو اللهم اغفر لحينا وميت وشاهدنا وغائبنا mpaka mwisho ndugu zangu katika imani baada ya hapo unatoa takbira ya nne unaweza ukasema allahuma la tahrim najrahu wala taftinna badahu wakfir lana walahu alafu unatoa salam m utatoa salam au utatoa moja upande salammoja andae kama utatoa salam moja ndugu zangu katika imani nukta ya mwisho kuna baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na swala ya, swala ya maiti yule atakayechelewa baadhi ya takbira katika sala ya maiti kuna namna mbili ima zile takbira baada ya imam kutoa salamu wewe utakuwa peke yako pale utazilipa zile takbira zilizokupita kwa mpangilio na ukitoa salamu pamoja na imamu ni kwamba sala yako ni sahihi na hakuna kitu chochote hakuna tanini sijiratusawi wala mfano wake na ikiwa maiti ni nyingi kuna maiti za waislam maiti za makafiri hazijulikani waislam ni wepi makafiri ni wepi yaruhusiwa kuwaswalia wote lakini kwa nia ya kuwaswalia waislam peke yao vilevile mwanamke anapokuwa ni mja mzito mimba ikaporomoka ikiwa ni zaidi ya miezi minne ni kwamba yule mtoto ikiwa amepiga kelele itabidi aswaliwe ndugu zangu katika imani na ikiwa mtu hali yake ni mbaya wakati wa kuoshwa ngozi zinatokatoka nyama huyu ni kwamba anaweza akawekwa katika sanda kutokana na hali yake namna ilivyo alafu akaswaliwa tu moja kwa moja haya ndugu zangu katika imani ilikuwa ni baadhi ya mambo yanayohusiana na swala ya maiti

mm -hmm.